Dickson, Bakari, Baka kaja baada ya Kiduchu, sawa Duke kaja kuungana nao, Mudathiri haya kaja kuungana nao, Mzize yupo, Pacome kaja kuungana nao, Maxi yupo, Dube anaijua timu ya Yanga kabla hajaingia Yanga. Hao nyota wote wa Yanga leo kina Dickson wote hawa wamemkuta Dube nchini Star. Niko sahihi? Diki hajaja mjini hapa Diki. Dube Star Azam. Anaifunga Yanga, anaifunga Simba. Backbone yao ipo. Na ndo maana uiona Yanga akicheza Mudathiri na Dube kuna flow ya nzuri. So kwamba wapo, yani inawezekana Mudathiri kachoka, lakini ile experience, kukuwa na chemistry, kufahamiana muda mrefu, anajua kabisa mpira wa Baka utafikia wapi. Chemistry. Bro, anaondoka Nabi finali hivi ya shirikisho, mabingwa wa ligi. Nabi anafanyaje? Ameingia Gamondi, kakuta project. Gamondi kaingia kwenye project ya Yanga, kaleta falsafa yake, kafanya tu kuongeza high pressing na vitu vingine vidogo vidogo. Ila project alikuwa. Yes. Kaondoka. Falls alipata tabu na project ya Yanga. Hamdi unataka kusema ndio alifanya Yanga iwe bingwa? Hapana, ni project. Project. Hao wote wamepitia upepo wa project ambayo aliandaa nani? Nabi. Nakupa homework. Aucho aliingia kwenye kikosi cha Yanga moja kwa moja? Jibu ni hapana. Alistruggle. Pacome alistruggle. Aziz Ki aliyoko benchi na Faisal alishakuwa kwenye project. Duki Abuya mwaka jana alianza Yanga? Hapana. Kaja kuonekana wa maana mwishoni, kaingia kwenye project. Bro. Azizi Ndambwile amekaa msimu mzima 24-25 bench. Anamsoma tu Aucho, anamsoma Duke, anamsoma Mudathiri, anamsoma. Mwaka jana Falls kamchezesha msimu huu hapa. Kamchezesha Falls, ameachieve kucheza, alicheza. Alideliver kudeliver. Project. Na just in case tuwatazama Young Africans. Nimekuwa nikiwatazama kwa umenielewa nilichokuwa nakiongelea. Kwa Beka ni kocha mzuri. Angewahi kukuta ile project ya Simba wakati Fadu anaondoka, walikuwa wanaendelea tu kuwaacha wachezaji asilimia. Kikosi cha kwanza amebaki Kapombe na Kagoma only. Huwezi ikaungana mapema. Ndio maana unaona wana improve taratibu. Sasa mwakani, kwa sababu wapiga dili wapo, unashangaa wachezaji 9 hawapo, wanaletwa wengine 10. Sasa hapo Beka watamchanganya. Babu kocha akisema niletee wachezaji, atasema niletee wake wote. We muandalie project yako, yeye akupe falsafa, aingie kwenye timu. Gamondi hajaja na mchezaji yoyote, lakini kapiga mtu 5 bro. 5 ngapi zilipigwa hapa nchini? Nyingi watu walikuwa. Gamondi mmoja na mchezaji gani? Haja mchezaji yoyote. Timu inasajiliwa na kina Hersi hao. Wewe unaniambia kocha lazima akuletee mchezaji why? Kocha unataka mchezaji wa aina gani? Unasema falsafa. Utukuletee mchezaji wa aina gani? Falsafa yako ingie kwenye project yetu sisi. Na wakati mnaleta kocha, lazima mjue project yenu ni ipi, na kocha huyo ataingia kwenye wachezaji wenu, kwa sababu kocha lazima waone na aina ya nyota waliokuepo pale. Jamani, msikie. Just in case nataka tuwazungumzie Young Africans. Young Africans nimewatazama kwenye game mbili hizi, hususan kwenye game dhidi ya Namungo na game dhidi ya Young Africans. Nimeona kuwa Young Africans kuna makosa kadhaa hivi, pengine tutaweza kusema kuwa Young Africans bila Pacome wanakuwa sio wanyumburifu kiasi hicho. Just in case. Pengo la Pacome ni kubwa. Na pengo la Pacome sio kwamba kwa Yanga tu. Pengo la Pacome ni hadi dabi. Pengo la Pacome ni la dabi. Yeah, they just. Yaani uwepo wa Pacome thamani ya dabi pia inapanda. Akiwepo tu ndani. Yaani yeye tayari kuna burudani inapatikana kwenye dabi. Ni kama kivutio. Yaani ni ndio key player wa ligi yetu, ndio icon ya ligi hii. Kama kuna mtu atamkosea heshima sawa, mimi kwangu sawa, lakini kila mtu anafahamu ubora wa Pacome, klasi ya Pacome, utamu wa Pacome, uwepo wake uwanjani, burudani ya mpira inafanyaje? Inaongezeka, na ushindani ungekuwa ni mkubwa. Kocha Beka aliwini 500% uwezo, mbinu za Pedro. Kocha Steven Becker wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na sifia tena wa Afrika Kusini, tena kwa mara nyingine mnisikie ngongere nyinyi. Steven Becker amewini mbinu za kocha Pedro niliyekuwa nikizungumza hapa kila siku, week in week out. Ila kwa sababu
wachezaji wa Yanga mmoja mmoja wanaweza kung'amua vitu ambavyo hata kocha ameshindwa kuving'amua. Yes. Sasa utasema si kipa tu kawasaidia, ndo ubora wa kipa ule. Yani Yanga ndo waliomsajili nani? Diarra. Ndo maana nikakwambia kocha, mbinu zimefeli, mabeki wamefeli, wamemfikia Diarra huyu hapa funga. Thamani ya Diarra kwa sababu uongozi wao wamesajili kipa bora, na kama unakumbuka msimu huu walivyoanza Yanga Day walisema katika mali ambayo ni surprise ni kumbakisha nani? Diarra kwa thamani kubwa, ndo walipowini hapo. Yani Diarra kawapa alama moja nani? Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwenye mchezo mkubwa sana muhimu. Ukisema kuna lile goli la Suleiman lilikuwa litakiwa liwe goli. Huku nao Yanga watakwambia offside ya Dube ilitakiwa iwe goli kwa sababu Dube kashafunga vile Simba mara hizo. Sema mara mbili. Na wakumbusha goli moja tutafuta kumbuka nyingine. Akiwa Azam moja huku Chama huku yeye. Ilipigwa counter attack kama ile peke yake na kipa kaenda hivi walete. Simba kwenye Yanga kwenye transition wako vizuri. Dube kwenye transition ndo magoli yake hayo. Mwekee kule tukimbie, speed yake inajulikana. Na apiga sana au magoli. Kwa hiyo nadhani unanielewa, sitaki kuongelea refa, sitaki kuongelea nini, naongelea ubora wa kocha Steven Becker, mbinu zake ziliwini, mbinu za Pedro na kweli akafanikiwa kufunga mbinu zote, hawakufua dafu. Ila uwezo wa mtu mmoja mmoja, baadhi ya mabeki, si ndio? Uwezo wa Mudathiri haya basi tumeona kilichotokea. Kuni zikavunjwa, lakini vile vile tumeona Diarra ambavyo ameweza kuwapa alama moja nani? Yanga. Kwa pale ukimuongeza Pacome naye angekupa kitu chake eneo la ushambuliaji. Kitu tofauti. Kwani wewe hujui? Vitu vyake ni kuna mtu ashaye kupiga pasi ya auta kwenye Simba na Yanga? Pacome kafanya hivyo. Sasa tutaanza kuhesabu hapa tutachoka. So kwangu mimi naamini mbinu za Becker ni kali. Simba imesajili vizuri dirisha dogo, yes. Wana achieve, yes. Wanaenda mbali, yes. Improvement kubwa. Kocha wa Yanga amezidiwa mbinu na Steven Becker, kitu ambacho cha kulaumu. Ukiwa kwenye ubora hapa, naomba mbinu za Steven Becker zimefanikiwa, zimefaulu, zimeweza kuwini mbinu za kocha wa Yanga Pedro. Clean. Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, ubora wa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga tuliuona kwamba huyu kakosa tu mbinu za mwalimu, lakini ana kitu cha ziada. Tuliona jinsi ambavyo mfano kama Dube ana uwezo wa kuchomoka kwenye transition, kwenye pinpoint passes zile, si ndio? Kwenye long range passes zile. Lakini tuliona jinsi ambavyo mtu kama Mudathiri kiungo kimetawalwa, lakini yeye aliweza kuonyesha kwamba mimi ni kiungo wa aina gani. Calmness yake, jinsi ambavyo walivyokuwa wakimsandwich maviungo wa Yanga wanavyokuwa wanabanwa pale kati, lakini aliweza kung'amua na kuvunja kuni ya kiungo mmoja wa Simba na kwenda kuanzisha shambulio la hatari. Ni half chance. Lakini jinsi ambavyo Simba walikuwa wakicreate chances ambazo zilikuwa zinaenda kuwa magoli na kukosa umakini pengine wa kuzimalizia. Lakini kwangu nabaki kwamba ubora wa kumsaliza Diarra nchini, ambaye amekuwa na ubora wenye muendelezo, imesaidia Yanga kupata alama moja. Kinachoniogopesha hapa, kama Simba ilikuwa kwenye ubora 90%, Simba kama timu walikuwa kwenye ubora 90%, mbinu za mwalimu zilimshinda kocha Pedro 100%, ukashindwa kupata matokeo kwenye Yanga ambayo ilikuwa hana hata 30% katika ubora wao, ambayo Yanga ilikuwa imezidiwa mbinu zaidi ya 30% katika ubora wao, haipo. Umeshindwa kupata matokeo. Hapa Simba kidogo na walaumu watakimbilia kwenye kigezo cha kwamba kulikuwa na goli lililokataliwa la Suleiman Mwalimu, lakini offside ya Dube ilikataliwa kabla ya goli la Mwalimu. Offside ya Dube ilikataliwa kabla ya goli la Suleiman Mwalimu. We good. Tuchukulie Yanga wangetangulia goli la Dube. Flow ya mchezo na atmosphere ingekuwa vile? Ingebadilika. Thank you. Manake Yanga wangejizatiti zaidi kwenye kulilinda nini? Goli. Kwa kwangu mimi lile ni goli sawa. Mwamuzi kazingua pamoja na kibendera wake. Na huku pia ilikuwa ni offside. Kwa kwangu mimi lawama inaenda kwa Simba kwa ubora wa 90%. Yanga hawakufika hata 30% ya kawaida yao walivyokuwa wakicheza michezo 6 iliyotoka. Wameshindwa kupata ushindi. Hii ni lawama kidogo kwa wachezaji kumsupport kocha wao Becker. Na wataweza wakajutia hii. Hii zile alama 3 watazijutia Simba kwa sababu tofauti yao ni alama 5 so far.
na Yanga wanaona kwenye mapungufu, maana yake watu waenda kurudia makosa. Si kama naeleweka vizuri. Kwa Simba wasije wakarudia wakipata nafasi ya kumkamata mtu kama vile alafu ukose kumfunga timu kubwa. Naishia hapo. Barikiwe sana.